Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na ile dabi ya tatu kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mabingo wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Sports Federation Cup na Dar es Salaam Young Africans ambao ni washindi wa pili wa kombe la shirikisho Tanzania Azam Sports Federation Cup itapigwa katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam kwa mujibu wa taarifa ya Tanzania Football Federation shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF. Taarifa hiyo inasema mechi ya ngara jamii kufungua rasmi msimu wa mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF mwaka 2021-2022 kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans itachezwa Septemba 25 mwaka huu. Mechi hiyo itafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kuanzia saa 11 kamili jioni. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Agosti 2, 2021. Basi ligi kuu Tanzania bara inatarajiwa kuanza basi mapema mwezi Oktoba 2021 kwa sababu mchezo wa ngao ya jamii utachezwa tarehe 25 mwezi wa 9 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.